nikuwa na shida. My husband alikuwa jobless, so sikuwa na pesa. Then wakati nilikuwa ninaenda clinic na Nazareth, walikuwa wananiambia wataniopareti, so tunifanya CS. So nilikuwa ninaambiwa nilikuwa ninajua nitatoa pesa mingi, but I thank God because of voucher. So imenisaidia first baby and then the second baby. Wale hawana voucher wanapitia mashida mingi, sometimes wanakosa money za kulipa to pay the bill hospital, and others they do for fundraising so that they may get the money to pay the bill. So they get stuck. Mm. And you heard this. Do you know anyone who had traditional TBA, traditional birthing? Kuna mtu wote unajua alizalia kwa nyumba. Kwa nyumba? Ama kwa kupitia wakunga. Si unajua mkunga? Mkunga. Mkunga ni? Ule ushari dhagia, nyumba. Oh, sinjui. In this area, sinjui. Were you scared when you had the first baby? When you were pregnant? Were you scared? Uliko naogopa ulipopata mimba ya kwanza? Ya kwanza sikuogopa. But yenye nimeogopa ni... Kwa nini? Kwa nini? Juu nilikuwa naona huyo mtoto ni mdogo. Then my husband anapata job leo. Then alafu anakosa, ni kibarua tu anafanya, then anakosa. Sasa nilikuwa naona nitakuwa na burden. Na two children, small children. Mimi nilikuwa nitaka watoto kuanzia mwanzo. Wawili. Sikuwa nataka mwingine. Nilikuwa nataka tu nipate tu watoto wawili. Nimesoma from standard 1 up to standard 8. After I leave standard 8, nilienda kufanya course ya dressmaking. After dressmaking, nikapata job kwa kampuni inaitwa EPZ. Nikafanya, then EPZ zikafungwa zote. Hata saa hii hazifanyi kazi nyingi za episode nyingi hazifanyi kazi. After episode nikakuja home sasa kutoka Nairobi, nilikuwa naishi Nairobi. Nikaona nianze, nilikuwa nimefunzwa kushona necklace na mama mwingine alishika hizo necklace. Oh, so up to hiyo masiku nashona hizi nikiuzauza. Then on 2010 nikaoleka. So that's why I'm here. Lakini sasa kwa wakati huu nashona hizi nikiuza. The first baby already the doctor alikuwa ameniconfirm nitafanywa CS. So hakuna uchungu nilikuwa ninagojea. Juu nilienda tu direct kufanywa CS kugojea uchungu. Juu utiari kwega todo, because even now still I have the pain. Sijapona vile hata saa hii. Siwezi inama, nesi nifanyie kitu. Kazi nilikuwa nimewekewa vitu mahali. Kama kufua nguo, nafua ni kama nimeweka kwa stoo. Siwezi inama.